Christians think that we can go on with a Christian life without the Holy Spirit. Kwamba Wakristo wanaishi wanaendelea kwa maisha yao bila Roho Mtakatifu. Especially today with the feeling of with the Bible says that in the last days knowledge shall increase. Inasema kwanza siku za mwisho kutakuwa na wingi wa hekima. And because knowledge has increased, kwa sababu hekima imeongezeka, a lot of it is human knowledge. Nyingi yao ni kwa binadamu tu. A lot of it is human wisdom. Wingi wao ni hekima ya binadamu. And we think that it can sustain us. Tunafikiria kwamba inaweza ikatusimamisha. This recently we were sharing with some people. Hapo awali tulikuwa tunashiriki na watu fulani just about the issue of giving. Kuhusu jambo la kutoa. And the issue of finances. Na jambo la fedha. And I can tell you who we were talking with. Na naweza kuambia yule ambaye tulikuwa tunazungumza naye. Mwalimu Nyota. Mwalimu Nyota. And you know he was telling me, he was just sharing his testimony. Unajua alikuwa anashiriki tu ushuhuda wake. You know, being a lawyer. Unajua akiwa mwanasheria. Working in the bank. Akiwa anafanya kazi katika benki. He's a coach. Yeye pia ni mkufunzi. He's like he has grown in his faith when it comes to finances. Ni kama amekuwa katika imani yake kuja kwa fedha. Because he was always the planner. Kwa sababu kila wakati alikuwa yeye ndiye anaona. And there was no room for faith. Na kukuwa na mahali pa imani. And you see that church has come because I have seen many churches. Unajua nimeona kanisa nyingi. Christian organizations. Na mikusanyiko ya Wakristo. That really talk about prudence, you know, financial literacy and all those things. Ambayo nazungumzia ujanja, elimu ya kifedha. But faith is kicked out. Lakini imani inapigwa nje. Praise the Lord. Amen. And we think that is Christianity. Na tunafikiria kwamba huo ni Ukristo. That is not Christianity. Huo si Ukristo. That is what anyone in any business institute or any finance institute, that's what they are doing. Hiyo ni kile ambacho kila mtu yote ako katika biashara yote anafanya. There is a level of blessing that we are never going to see. Kuna kiwango cha baraka ambacho hatutawahi ona unless faith is involved. Kama hatutahusu lazima tuuzishe imani. The principles we are learning work. Kanuni ambazo tunazifunza zinafanya kazi. They work but to a certain degree. Zinafanya kazi lakini kwa kiwango fulani. And it is only faith that can take us beyond that. Na ni imani ambayo inaweza tupeleka zaidi ya hiyo. Praise the Lord. Amen. When we learn to invest, we learn to save, we learn to help, we learn to you know, all those to live within our means, they are good. Tunapojifunza kuwekeza, tunapojifunza kuweka akiba, tunapojifunza kupeana. And the world uses them to have a good life. Na dunia hutumia hayo mambo ili kupata maisha mazuri. And they are safe. Na wako na but you will never genuinely stand and say the Lord has blessed me. You will never. Lakini utasimama kwa imara sana na Bwana amebariki. Even if you say it, you will really know that it has been your effort, it has been your hard work, it has been Hata ukisema utajua tu ni bidii yako haikuwa Mungu. It is only in faith that you will come to a place where it does not add up. Ni katika imani utafika mahali useme I'm not saying that we neglect the others. Siseme tupuuze moja. But I'm saying let us not be limited to those. Lakini nasema kwanza tusijifungie kwa hayo. Let us be Christians. Wacha tuwe Wakristo. Let us be people led by the Holy Spirit. Wacha tuwe watu ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Amen. That is how we are going to have an adventure before we go to heaven. Hivyo ndio tutakuwa na malimbuko kabla tuende mbinguni. Christian life is meant to be an adventure. Kwa sababu hii maisha inafaa kuwa na malimbuko. Exploits of faith. Yani malimbuko ya imani. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Praise, you can exercise, you can eat right. Unaweza fanya mazoezi ukule vizuri. All the supplements that are available. Unaweza kula viungo vyote ambavyo unapata. And you say live in good health. Unasema naishi katika afya nzuri. God has kept me in good health. Mungu amenipa afya nzuri. But lakini you will never have a real testimony that you know that this is actually miraculous. Hautakuwa na ushuhuda ambao unasema hakika. Whenever you give your testimony and people sit you down and ask you how did it really happen? Unapotoa ushuhuda wako watu watakuuliza ilifanyika vipi? You will have science to go to. Uko na sayansi ya human wisdom to go to. Uko na sayansi na hekima ya kuegemea. Praise the Lord. Amen. Yes, but when we go to East Pokot. Lakini tukienda kule East Pokot. And then we realize that there is no good drinking water. There is no water. No. Even if you boil the water, still has this dirt. Hata ukichemsha maji bado ni machafu. And you say I came from there with no running stomach. Like nothing happened. Na unasema nilitoka pale kama siendi. Science can't explain that. Now science iwezi eleza hilo. Now that will be faith. Sasa hiyo ni imani. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Praise Jesus. Amen. We are meant to live a supernatural life. Tunafaa tuishi maisha ambayo si ya kawaida. In all areas of our lives. Katika hali zote za maisha yetu. We should always be daring.
And it is just us being in tune with the Holy Spirit that will help us in that. Praise the Lord. Amen. Today the cessation movement has become so big. I don't know what cessation is in Swahili. Maybe cessation comes from the word cease. Yes. Yani labda ilo neno linatokana na kukomesha. Yes. So there are people. So why they are called cessationists? Sababu wanaitwa na watu wa kukomesha. It is because they believe that the gifts of the Holy Spirit and the working of the Holy Spirit. Sababu wanaamini kwamba vipawa vya Roho Mtakatifu kwamba vilikoma. Yes. So they are the ones who have done videos like, is it a American gospel, like they are just online shouting a lot of ignorance, you know. Wanapiga kelele, yani kutojua kwingi sana. Yeah, they if these miracle healers are real, why don't they go and empty hospitals? Kama imijiza ni hakika, mbona asiende? When the Bible was given, wakati Biblia ilipeanwa, the perfect had come. Yale mazuri kabisa alikuwa amefika. The imperfect was dealt away with. Ile mbaya ilikuwa imeondolewa. What is the imperfect? Ile mbaya ni gani? Healing. Uponyaji. Words of knowledge, yeah. Prophecy. Yes, that's what they believe. They believe that is what was imperfect. So they believe right now we just have the Bible. That's it. But you see, whatever they say does not hold water at all. They can't even use scripture to prove. Yani kile wanasema kwamba hakuna maana kabisa kiwezi. There is no single scripture that can support the cessation theory. Hakuna kifungu chochote ambacho kinaweza. They can't back it up in scripture. Hawezi sema kutoka na Biblia. Yeah. They just use, okay, if he heals, why didn't so and so get healed? Why? Wanauliza tu maswali, kama anaponya, mbona huyu basi hakupona? Which, you know, which is scriptural actually. They are proving that it is scriptural. Ni Biblia ndio. Yes. Praise the Lord. Amen. So you know they are all these, so they've kicked the Holy Spirit out of church. They want Christianity without the Holy Spirit. There is no Christianity without the Holy Spirit. The church was birthed on the day of Pentecost. Kanisa ilizaliwa siku ya Pentecost. The church was birthed through an experience. Kanisa ilizaliwa kutoka na mtembeo. And if you read the whole book of Acts, ukisoma kitabu kizima cha Matendo ya Mitume, the church lived on a powerful experience. Kanisa liliishi katika hali ya nguvu sana. Now they call it emotionalism. Hivyo wanasema tu ni hisia tu. A people of the word, sisi ni watu wa neno, not emotions. Sisi hatuna hisia. You know, whatever they are calling emotions, unajua kile wanaita hisia, we derive from the word. Tunatoa kwa neno. Where did we get speaking in tongues from? Tulitoa kuzungumza kwa neno. We read it from the word. Kutoka kwa neno. Where did we get healing from? We read it from the word. So whatever they are branding as emotionalism, hivyo kile wanasema ati ni hisia, we got from the word. Tulitoa kwa neno. If they were only people of the word, kama walikuwa watu wa neno, then they would do like what is in the word. Hivyo wangefanya kilicho katika neno. It is a lie to say I'm of the word. Ni uongo kusema ni wa neno. But that, you know, so there is a lot that is going on, and many Christians who have had genuine experience and encounter with the Holy Spirit are giving in to such guys. Because of course they sit dressed in nice suits. They have doctor of this. The PhD in this. Sirs, they speak, you feel intimidated. You feel like these are people that we are to listen to. They have done their research. Wamefanya uchunguzi wao. A lie of the devil. Uongo wa shetani. They've just agreed to be used by the devil. Wamekubali tu watumike na shetani. And you realize that they just criticize everything. Na unagundua kwamba wanakosoa kila kitu. And they bend, they are not even, they have no integrity. Na hata hawana ukweli wowote. When it favors one of theirs, they bend it. Ikikubaliana na moja yao, wanakubaliana naye. If they want to attack a pastor, a charismatic pastor, wakitaka kumkemea mchungaji ambaye, one of the best examples that I saw, I don't know how they can reason. Mfano mzuri, they are looking at Joel Osteen, they are looking at, wanamwangalia Joel Osteen, and they are saying, a preacher, do you know he lives in a house of what, $3 million, anasema anaishi kwa nyumba ya milioni 3. How can a man be living in such an expensive house? Mungu anawezaje ishi kwa nyumba ya bei ghali hivyo? And that they demonize it, they make it evil, they make it bad. Wanaifanya ya kipepo kabisa. Their guru, who is like their pope. Yani yule ambaye sasa ndio mkubwa wao kabisa, ambaye ni papa wao. Yeah, John MacArthur. MacArthur. John MacArthur is like the pope of that MacArthur movement. MacArthur sasa ndio
papa wao sasa. You know, so they discover, kwa hivyo wanagundua, one of his houses is $4 million. Moja ya nyumba yao, ya nyumba yake ni milioni, two swimming pools. Dollar. Now akona, one of his houses. Akona viziwa viwili kwa nyumba yake. So now when some people realize that and they ask them, you know, you're criticizing, you're losing your... John MacArthur, look at the house he lives in. Hebu angalia nyumba ambayo MacArthur anaishi. They say no, it is his book sales. Wanasema ni vitabu ameuza. It's his salary. Wanasema au ni mshahara wake. Now they are told Joel Osteen does not even take a salary from his church. Wanaambia kwamba Joel Osteen hata mshahara achukui kwa kanisa yake. Why don't you think his books should also get him such a house? Bona msifikirie kwamba vitabu vyake pia vinaweza vikawa. Why didn't you, if you're really objective, why didn't you first go into the source of his wealth? Kama basi mnamaanisha mbona mchunguza ametoa utajiri wapi? You just criticized him that it is wrong to have such an expensive house. Mnakosoa kwamba ni vibaya kuwa na nyumba kama hii. Now John MacArthur, you explaining why he can have such a house. Alafu pia MacArthur mnaelezea kwa nini anafaa kuwa na nyumba kama hii. I thought having such a house is what is bad. Wanasema kuwa na nyumba kama hiyo ndio mbaya. Because when you talked about Joel Osteen, you didn't talk about how he got it. Au kuzungumzia alitoa wapi? Having such a house. Au kuzungumzia kuhusiana na kuwa na nyumba kama hiyo. So when you go and listen to them, you realize that they just have double standards here and there. Hivyo ukiwasikiza unafikiria kwamba wanakuwini na huko. When it is their side, they have a way of defending them. Ikubaliana wao wanaipinga. And it is so sad for them. Na inahuzunisha sana. They have put a wall. Wameweka ukuta. That has deprived them from experiencing the power of the Holy Spirit. Ambao umewanyima nafasi ya kuwa na Roho. Deprived them from enjoying this Christianity. Wamenyima nafasi ya kufurahia Ukristo. Their questions are baseless. Maswali yao hayana msingi. Yeah, if this healing is real. Kama uponyaji ni kweli. Why don't they go and help the whole world? Why don't they go and wasaidie dunia nzima? Mbona wasiponye kila mtu? But you see, they are not going where people are emptying health hospitals. Unajua hata they are doing research there. Hata waende kuchunguza mahali ambapo watu wamepona. Because they have an agenda. Kwa sababu wako na kusudi. And they come with that agenda. Na wanakuja na kusudi hilo. And ask them, did Jesus heal everybody at the pool of Bethesda? Did Jesus heal everyone? Yeah, yes, waliponya kila mtu pale Bethesda. In his own hometown, did he heal everyone? Kwake kwenyewe je aliponya kila mtu? The Bible says he could not. Biblia inasema hangeweza. Because of their unbelief. Kwa sababu ya kutoamini kwao. Praise the Lord. Amen. Yeah, so then they say, you know, speaking in tongues, they say, oh, we believe in speaking in tongues, but you see, if somebody is speaking in tongues, there should be an interpreter. Tunaamini katika kuzungumza ndimi, lakini mtu akizungumza lazima kuwe na ambaye anatabiri. They say on the day of Pentecost these people spoke a known language. Siku ya Pentecost watu walizungumza hizi lugha zingine. Then we are like, okay, lakini nasema ah, basi those two that you really stand on, hizo mbili ambazo umekubaliana nazo, show them to us in your churches. Basi tuonyeshe kwa kanisa zenu. When have you had interpretation in your church? Mulikuwa, if that is what you believe in, when has it happened? Ilifanyika lini kwamba kukakuwa na kutabiri kwa ndimi kwa kanisa yenu? Very baseless. Yaani haina msingi kabisa. Now you see why it is so important for us to talk about the Holy Spirit. Je, unaona ni kwa nini muhimu kabisa kuzungumzia Roho Mtakatifu? Kila so mwaka we don't lose focus. Atupotezi kwa njia. Without the Holy Spirit. Bila Roho Mtakatifu. Without accepting the work of the Holy Spirit. Bila kukubali kazi ya Roho Mtakatifu. We are just going to be an institution like any other. Tutakuwa tu ni kongamano kama zingine. We are just going to be an organization with people you come and we know what to say. Tutakuwa ni tume tu ambayo inajua kile inasema. We know what to hear, we know how to act. Tunajua vile tunasikia, vile tunajiendesha. Then we go home. Alafu tunaenda nyumbani. But there will never be real life transformation. Lakini hakutakuwa na kubadilisha kwa maisha kwa kweli. And that is why in many nations. Hivyo ndio sababu katika nchi nyingi. I think even including our nation here. Hata nchi yetu hapa. We'll talk about Christians being 80%. Tutazungumzia kwamba Wakristo kuwa 80%. But we don't feel the effects. Lakini hatuhisi. We don't experience it. Hatuhisi athari yake. Because what is the quality of Christianity? Kwa sababu Ukristo bora wake ni nini? Is the Holy Spirit at work in those congregations? Je, Roho Mtakatifu anafanya kazi katika yao? Is the Holy Spirit at work in us? Kama Roho Mtakatifu anafanya kazi katika yetu, have we given him room? Je, tumempa nafasi? Oh, we just know the songs to sing? Ama tunajua nyimbo tu za kuimba? We know the lecture to give? Tunajua tutafunza vipi? And we are satisfied. Na tumetosheka. And that is what scares people about the move of God or revival. Na hiyo ndio ambayo inashtua watu kwa kuhusiana na mtembea wa Mungu ama uvuvio. Because once the Holy Spirit comes in. Kwa sababu Roho Mtakatifu akija, many times it will go beyond our order. Mara nyingi itaenda kinyume na mpango wetu. Go beyond our order. You know, you would think that okay, if I were God. Unafikiria basi ningekuwa Mungu,
And I was to give the Holy Spirit. Nataka nipeane Roho Mtakatifu. What, how would I think? Je, nitafikiria vipi? I would think when he comes upon people. Nitafikiria akiwajia watu. When they open their mouth. Wakifungua midomo yao. They should speak like the most intelligent people. Wanafaa zungumze kama watu wenye hekima kabisa. And wow, everyone. Na washtue kila mtu. I wouldn't give them something that would make them say. Sitawapea kitu ambacho wanazungumza kitueleka. I would make something that would cause the whole world to be like. Nitafanya kitu ambacho dunia nzima itashtuka. That's what you think. Hivyo ndio angefikiria. Thank God you're not God. Ni vizuri sana wewe si Mungu. The one he gave us is ba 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 ba. Ile alitupa ni rara rara ba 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 ba. Yeah. Until you let go. Mpaka unajiwachilia. It's not going to make sense. Haitakuwa inaeleweka. That is the faith walk. Yaani ni kutembea kwa imani. It's going to make sense when you're in the spirit. Itaeleweka tu kama uko ndani ya roho. And that is why many miss it. Na ndio sababu wengi ukosa. You know, look at the Bible. Hebu angalia Biblia. What makes sense to? Ni nini ambayo inaeleweka kwako? God decides to come on earth. Mungu anakuja duniani. And he misses a hotel room. Na anakosa hoteli. There is no more room in the inn. Hakuna. God is arriving. Mungu God anafika. Could not plan in advance. God, si like, Mungu angejipanga mapema. God could not make somebody just die in one of the rooms so that. Si Mungu hata angefanya mtu akufe moja ya zile chumba kizuri. And they say there is room. Na wanasema kuna nafasi. Somebody's donkey should have broken down on the way. Yaani punda ya mtu ingekwama mahali. So that there is a room for Jesus to be born. Ili kukua na nafasi ya Yesu kukaa. But he is born in a manger. Lakini anazaliwa katika zizi la ngombe. Somebody say, oh, you pray the Holy Spirit, you're just praying, it just looks confused. Ni watu wao watakatifu naomba. Hebu angalia hadithi yetu. Our story looks confused. Look at how we began. Hata angalia hadithi yetu vile imechanganyikiwa. Anza angalia vile tulianza. Our God was not born in hospital. Mungu wetu hakuzaliwa hospitalini. Amongst cows. Alizaliwa katikati ya ngombe. Who does that? Nani ufanya hilo? Only God. Ni Mungu tu. Yes. Hallelujah. Amen. Yes. Dio. His family did not believe him. Familia yake haikumwamini. If I were God, ningekuwa Mungu, I would prepare the family that is going to receive. Ningetayarisha familia ya kumpokea. Actually, I would make them very important. Kwanza ningewafanya wawe muhimu kabisa. They would all be preachers around. Wangekuwa wahubiri wote. They would not be the ones arguing. Wangekuwa kubishana bishana. Yeah. Hallelujah. Amen. Yeah, you look at all that. Unaangalia hayo yote. The birth of the first compliment the church received when it was born. Yaani ile sifa ya kwanza kabisa kanisa ilipata wakati alizaliwa. These are drunk on new wine. Hawa wamelewa tu pombe. That was the first compliment the church received. Hiyo ndio ilikuwa sifa ya kwanza kanisa iliyopata. These are drunk. Hawa ni walevi. So if you fear to identify with us because we are criticized for overpraying, for hivyo kama unaogopa kuhusiana na sisi kwa sababu sifa zetu tunaomba sana, we believe so much, tunaamini sana, we should come to reality, tunafaa tukuje katika hali ya kawaida. Go look at the ones that came before us. Enda uangalie waliotutangulia. Go read the book of Acts. Enda soma kitabu cha Matendo ya Mitume. See what is known about that. Angalia ni nini ya kueleweka pale. Paul is bitten by a snake and he doesn't run to hospital. Paulo anaumwa na nyoka na akimbia hospitalini. Now you think we are extreme, yet we even go to hospital. Basi unafikiria sisi tumezidi kama tuende hospitali. Yet we go to hospital. Na tunaenda hospitali. But you think we are too much. Lakini unafikiria kwamba tumezidi sisi. Paul just shook it off. Paulo alitingiza tu. And he continued. Na akaendelea. And say, oh, there were no hospitals. No, on the very island there was a man with a fever who was being treated. Kulikuwa na mtu aliyekuwa na homa aliyekuwa anatibiwa pale. Paul shakes off the snake and goes and prays for that man. Paulo anatingisha mkono na anamwambia yule mtu waoma. It would be so sad. Itakuwa inahuzunisha sana. For you as a child of God. Wewe kama mwana wa Mungu. Never to have stories like that. Yaani ukose hadithi kama hizo. That your Christian walk. Ya kwamba Ukristo wako. Is not similar to the Christian walk that we see in the book of Acts. Haufanani na ule Ukristo tunaona katika Matendo ya Mitume. I'm not saying go be beaten by snakes. Sisemi uende umwe na nyoka. Hallelujah. Amen. We will bury you. Tutakuzika. The
You don't even want to be buried? Hata utaki kuzikwa? You want to be resurrected? Unataka are we the ones who sent you to go be beaten by a snake? Sisi ndo tukwambia ukaumwa na nyoka. But you see, there are experiences, like there are things that should happen in our lives and you're like, this is supernatural. Lakini kuna matukio yanafaa yafanyike kwa maisha yetu tuseme hii si ya kawaida. Invest. Ekeza. But have property. Lakini kuwa na mali. Have vehicles. Kuwa na magari. Have school fees. Kuwa na karo. That you cannot explain. Ambayo that your only explanation is God. Yani ukueleza kwako ni Mungu tu. Yeah. Ndio. Stretch your faith. Jivute katika imani yako. Believe God, something is going to happen. Amini Mungu kitu kitafanyika. And for sure you can testify, this didn't come from my normal income. Na hakika useme hii haikutokana na mapato yangu ya kawaida. Because you stretch your faith. Kwa sababu ulivuta imani yako. Praise the Lord. Amen. Have something to explain about your health. Kuwa na kitu cha kueleza kwa afya yako. That doesn't come from the normal. You know, like during COVID, I laid hands on some people with COVID. Wakati wa uviko, kuna watu nilekelea mkono. Praise the Lord. Amen. Let's go to John chapter 16. Tuende Yohana 16. These things have I spoken unto you that you should not be offended. Mambo haya nimewazungumzia kwamba msikwazike. They shall put you out of the synagogue. Watawafukuza mahekaluni ndio. The time cometh that whosoever killeth you will think that he doth God service. Wakati unafika kwamba wakati atakayekuwa atafikiria anamtumikia Mungu. And these things will they do unto you. Na mambo haya watawafanyia. Because they have not known the Father nor me. Kwa sababu hawajamjua Baba wala mimi. Now he's telling them, these things are spoken to you that you should not be offended. Anambia kwanza haya mambo yakifanyika yasiwakwaze. You see how God has no room for offense? Je, unaelewa jinsi ambavyo Mungu hana nafasi ya kukwazika? And you remember what we were learning during fitness in the word as we are learning about forgiveness. Nakumbuka tulichojifunza kule fitness in the word kuhusu. One of the things that I explained is make room for wrath. You remember that? Make place for wrath. Yaani kile ambacho nisema kwamba kuwa na nafasi ya kukosewa. It means you prepare in advance how you're going to respond when it comes. Inamaanisha unajipanga mapema jinsi ambavyo utajiendesha ikifanyika. And we always prepare to answer evil with good. Na unajipanga kabisa not to repay evil with evil. Kwamba usilipe ubaya na ubaya bali. This is what Jesus is doing for the disciples. Na ndio Yesu anafanyia wanafunzi. He is preparing them. Anawapanga. What is to bring offense has not yet happened. Kile cha kuwakwaza kitafanyika. It is going to happen. Itafanyika. But he tells them not to take offense. Lakini anawaambia kwamba to decide right now. Waamue sasa. When they throw us out of the synagogues. Ya kwamba wakikosewa kule makaluni. When they put us in prisons. Wakiweka katika jela. When they kill us. Wakiwatatua. We will not be offended. Kwamba hatutakwazika. Hallelujah. Let's Amen. Go on. Wacha tuendelee. But these things have I told you. Lakini mambo haya nimewaambia. That when the time shall come. Na kwamba wakati ukifika. You may remember that I told you of them. Kwamba utakumbuka niliwaambia. And these things I said not unto you. Na mambo haya niliwaambia sikuambia. At the beginning. Mwanzo. Because I was with you. Kwa sababu nilikuwa nanyi. But now I go my way to him that sent me. Lakini sasa naenda zangu kwa yule aliyenituma. And none of you asketh me whither goest thou. Wala hakuna anayeniuliza naenda wapi. But because I have said these things unto you. Lakini kwa sababu nimewaambia haya mambo. Sorrow hath filled your heart. Huzuni imewajaa mioyoni mwenu. Nevertheless I tell you the truth. Lakini naambia ukweli. It is expedient. Ni vizuri. For you that I go away. Kwamba kwenu mimi niondoke. For if I go not away. Lakini nisipoondoka. The comforter will not come unto you. Yani yule wa kuwatuliza hata kuja kwenu. But if I depart. Lakini nikiondoka. I'll send him unto you. Nitamtuma kwenu. Jesus is telling them, I'm leaving. Yesu anawaambia naondoka. He's telling them about the tribulation that they are going to have. Anawaambia mateso watakayopitia. The persecution that they are going to go through. Mateso ambayo watapitia. But he's telling them, lakini anawaambia, it is expedient. Ni vizuri that I go. Ya kwamba niondoke. If I do not go, nisipoenda, the comforter will not come. Msaidizi hatakuja. In this world, katika dunia hii, we need a lot of comfort. Mnahitaji kusaidiwa sana. There is a lot of trouble. Kuna shida nyingi. There is a lot of tribulation. Kuna kuteswa kwingi. Like we were learning in the authority that I have authority. Kama tulivyojifunza katika mamlaka. We learned that the evil day will come.
It is just a matter of time. But the evil day will come. Lakini siku mbaya itafika. Many of us wengiwetu are longing for security. Wanatamani tukue na usawa. We are longing for comfort. Wanatamani usaidi. We are longing for this in many different places. Wanatamani katika hali nyingi sana. Praise the Lord. Amen. We are just talking to the prima class. Tuko tunazungumzia katika ile darasa la mafunzo ya ndoa. And just telling them, many people think if I get married then I have arrived. Tunawaambia kwamba wengine wanafikiria wakioa wameshafika. If I get married then my problems have ceased. Kwamba nikishaoa shida zangu zimeisha. It is a lie. Ni uongo. It is a lie. Ni uongo. Many marriages will not have ended. Ndoa nyingi hazingeisha. Many marriages will not be ending. Ndoa nyingi hazingekuwa zinaisha. Marriage is not the place that brings comfort to you. Ndoa si mahali pa kusaidiwa. Actually it is better to know the comforter before you get into marriage. Hata ni vizuri ujue huyu msaidizi kabla uingie katika ndoa. Otherwise your expectation is going to be on a man that cannot meet it. Hivyo basi utakuwa unatarajia kwa mtu ambaye azikusaidia. Praise Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. In our places of work, kule kazini kwetu, there is all the reason to be offended. Kuna sababu zote za kukwazika. People speak mean things. Watu wanazungumza mambo mabaya. Intentionally and at times not intentionally. Wakati mwingine wanamaanisha, wakati mwingine ni bahati mbaya. We are misunderstood. Hatueleweki. There are many things going on around the world. Mambo mengi yanaendelea duniani. And we all need a comforter. Na tunahitaji msaidizi. And he says it is expedient. Anasema ni vizuri. It is more advantageous. Yaani na manufaa zaidi. Let's read in amplified version. Wacha tusome katika nakala ya amplified. Verse 7. Mstari wa 7. I tell you the truth. Kwa maana naambia ukweli, it is to your advantage that I go away. Inawafaa ninyi niondoke. If I do not go away, lakini nisipoondoka, helper, yule msaidizi, comforter, mfariji, advocate, mtetezi, intercessor, muombezi, counselor, mshauri, strengthener, wa kututia nguvu, standby, akiwa chonjo, will not come to you. Hatokuja kwenu. But if I go, lakini nikienda, I will send him. Nitamtuma the Holy Spirit. Roho Mtakatifu. To you. Kwenu. To be in close fellowship with you. Yaani mkuwe na uhusiano wa kindani na yeye. In koinonia. Uhusiano wa kindani koinonia. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. And I used to wonder. Na nilikuwa nashangaa. The first time I got to know, I was in high school. Mara ya kwanza nikiwa kule katika shule ya upili. And knowing that the Greek word used there is allos parakletos. Na nikijua kwamba jina la Kigiriki ambalo limetumika pale ni allos parakletos. The allos parakletos means a helper of yani the allos, same kind. Yani allos parakletos inamaanisha kwamba ni msaidizi wa aina hiyo. Yes, of the same kind. Wa aina hiyo. In other words, similar to Jesus. Inamaanisha anafanana na Yesu. When they were with Jesus, Jesus was the helper. Hivyo walipokuwa na Yesu, Yesu alikuwa msaidizi. When they had questions they could not answer, Jesus is the one who answered. Walipokuwa na maswali hawana majibu, Yesu angejibu. When the Pharisees cornered them. Mafarisayo wakiwafinyilia kwa kona. It is Jesus that helps them out. Ni Yesu aliyewaongoa pale. It was always Jesus. Ilikuwa Yesu kila wakati. But he's telling them it is more advantageous. Lakini anawaambia ina manufaa zaidi. That I go, ya kwamba niende, and another helper, na msaidizi mwingine, of the same kind, wa aina hiyo tu, comes. Haje. I used to wonder. Nilikuwa nashangaa. So if he's the same kind, why don't you just stay? Kwa hivyo kama ni yule yule, mbona basi usikae? We are already used to you. Tushakuzoea. We don't want to start introductions again. Hatutaki utangulizwe tena. Just stay. Weka tu. Why do you say it's advantageous? Mbona useme ina manufaa zaidi? You know, if you were bringing us something better, kama ungetuleta kitu bora zaidi, I would be happy. Ningefurahia. But you're saying it's the same kind. Lakini unasema ni hiyo tu. Praise the Lord. Amen. But Jesus, lakini Yesu, knew what he was talking about. Alijua anazungumzia nini? He says it is expedient. Anasema ni bora zaidi. It is better. Ni bora zaidi. Hallelujah. Amen. Let's go on. Let's go back to King James. Let's go to verse 8. Turudi kwa nakala ya Yakobo mstari wa 8. And when he is come, naye akisha kuja, he will reprove the world of sin. Huyo ataurekebisha ulimwengu kwa habari ya dhambi. And of righteousness. Na haki na hukumu. And of judgment.
na hukumu. Now some versions say he will convict the world of sin. Na kala nyingine zinasema kwamba atawakumbusha wanadamu dhambi zao. So there is even no getting born again without the Holy Spirit. Hivyo hata kuna kuokoka pasipo na Roho Mtakatifu. That is why you realize. Hivyo unagundua. Many of your relatives. Ya kwamba wengi wetu. Your friends. Wa rafiki zetu. Your colleagues at work or in school. Wenzetu kule kazini ama shuleni. The gospel does not make sense to them. Injili haieleweki kwao. Things that are obvious to you. Mambo ambayo ni kawaida kwako. Praise the Lord. Amen. You believe there is hell. Unaamini kwamba kuna heaven. Kuna you believe Jesus died for you. Unaamini Yesu alikufia. You are born again. Umeokoka. And for them, na kwao, who did the same courses with you? Ambao alifanya zile ulifanya. Maybe they even graduated with honors. Labda hata mlitimu na vizuri kabisa. Walitimu. Hallelujah. Amen. They are doing further studies. Hivyo wanaendelea masomo ya shahada. All the complex puzzles at work. Wamefanya ile yale mahesabu magumu kabisa. But they seem too daft to understand the simple gospel that Jesus lakini died. Lakini hii inaonekana ngumu kabisa kuelewa injili ya Yesu Kristo. They can't figure it out. Yaani hawawezi kujua. How you believe such a thing? Yaani unaweza amini hili jambo vipi? Now for you can't figure out. Na wewe pia huwezi kujua. They can't understand such a simple thing. Kwa nini hawaelewi jambo rahisi namna hii? They keep telling them it's simple. Wanakuambia ni rahisi. Just believe in your heart. Amini kwa moyo wako. And they don't understand how you call that simple. Na hawaelewi kwa nini unasema ni rahisi. It is because the Holy Spirit. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu. The one that was going to bring that conviction. Ndiye aliyekuja alete ile kushawishi. And that is why I say that even with the disciples. Hata kwa wanafunzi. They lived with Jesus. Waliishi na Yesu. They saw him face to face. Walimuona uso kwa uso. But they never understood him. Lakini hawakumuelewa. They never fully believed him. Lakini hawakumwamini kabisa. When he died. Walipokufa. They all scattered. Walitoroka. We normally just talk of doubting Thomas. Tulikuwa tunazungumzia Thomas. But when you read Mark's account. Lakini ukisoma habari ya Mariko. He says when Mary Magdalene came to them. Anasema Maria Magdalena alipowakujia. None of them believed. Hakuna aliyeamini. No one was there waiting for Jesus to resurrect. Hakuna aliyekuwa anamngoja Yesu afufuke. They had plans. Walikuwa na mipango. Yeah, after he died. Akikufa. He said yes, oh we had all these stories but we better get back to fishing. Tunajua habari ilikuwa nzuri lakini acha turudi tutuvue. That was a right. That was a scam. Hiyo ilikuwa joke. 3.5 years we threw away our lives. We better get back into fishing. Wacha turudi kuvua samaki. Said, oh, but he was a good man. Yeah, he was good. Ndio, lakini you know, scammers also start that way. They are very nice. They are very nice. Lakini hata wakora ukuja hivyo tu. He's gone. Sasa ameondoka. None of them believed. Hakuna aliyeamini. He spoke powerful things. Alizungumza mambo ya nguvu. None of them believed. Lakini hakuna aliyeamini. When he resurrected. Alipofufuka. He met two of them on the way to Emmaus. Alikutana na wili wakienda Emmaus. And he called them foolish. Na akawaita wapumbavu. Slow of understanding. Wagumu wa kuelewa. Hallelujah. Jesus had good language. Yesu alikuwa na lugha nzuri. Hallelujah. Yes, sometimes people are foolish and we just tell them you're wise differently. No, they are not wise differently. Mara nyingi watu ni wapumbavu lakini unawaambia wewe ni mwerevu kitofauti. Gifted differently. No. Wewe umepewa kipawa tofauti. Get rid of that folly. To ondoa huu ujinga kabisa. Because as long as you comfort them, say, ah. Kwa sababu bora unaendelea kuwapapasa. You are not foolish if you just only did this and this. Wewe si mjinga ungefanya hili na hili. No, Jesus told them, "Oh fools." Yesu aliwaambia wapumbavu nyinyi. Oh fools. Wapumbavu nyinyi. And slow heart. You know, all fools was not enough. He had to add on slow. Unajua kuwaita wapumbavu haikutosha. Lazima waongezee kwamba mioyo yao ni migumu kuelewa. I want to be speaking like Jesus. Nataka niwe nazungumza kama Yesu. But you see, none of them believed. Unajua hakuna kati yao aliamini. Jesus spoke and that is why he tells them. Ni sababu anawaambia. I have many things to tell you. Niko na mambo mengi ya kuambia. But you will not understand. Lakini hamtaelewa. The simple things we know that are working for us. Mambo rahisi ambayo yanafanya kazi kwetu. The simple things that are making our lives better. Mambo rahisi ambayo yanaboresha maisha yetu. Can only be understood. Yanaweza tu eleweka. By the help of the Holy Spirit. Kupitia usaidizi wa Roho Mtakatifu. Only by the help of the Holy Spirit. Kupitia tu usaidizi wa Roho Mtakatifu. We will struggle. Tungengangana bila Roho Mtakatifu. Praise the Lord. Amen. What a life. Ni maisha mazuri sana. T.L. Osborne used to say. Sababu T.L. Osborne alikuwa anasema, it is so simple. Ni rahisi sana. You can miss it.
unaweza kosa. It is so simple. Ni rahisi sana kiwango. You can miss it. Unaweza kosa. Because it is just relying on the Holy Spirit. Kwa sababu ni kumtegemea tu Roho Mtakatifu. Now your colleague who is a PhD holder. Sasa mwenzako ambaye ana shahada ya not fathom. Hawezi gundua how Jesus is real. Jinsi ambavyo Yesu ni wa kweli. How healing still happens today. Jinsi ambavyo uponyaji unafanyika leo. All that he's on the internet researching. Ako katika mtandao ana ana. And the more he researches the further he gets lost. Na vile unachunguza ndivyo unapotea zaidi. Praise the Lord. Amen. A grandmom in the village. Yule nyanya kule 84 year old. Miaka 84. Never sat in a classroom. Hajai kaa darasani. I preached the gospel once. Unamhubiria injili mara moja. She got it. She got filled with the Holy Spirit. She laid hands on our grandchildren and they got healed. Anawekelewa wajukuu wake mkono. So simple, you can miss it. Rahisi sana unaweza kosa. We need to be like children. Tunafaa tuwe kama watoto. Yes, we need to be like children. Tunafaa tuwe kama watoto. And the disciples did not get it. Na wanafunzi hawakupata hili. Because they were so brilliant. Kwa sababu walikuwa na hekima nyingi. Fishermen. Walikuwa wavuvi. One of the examples. Moja mfano. Still happens in life, like I'm saying, some of the adventures. Inafanyika ndio nasema moja ya malimbuko haya. Simon Peter. Petero Simoni. He is they've been fishing. Wamekuwa kivua. And they are tired. Na wamechoka. They fished in the night. Wamevua usiku. Praise the Lord. Amen. Now I know I've been at the lake. Sasa nimekuwa kule ziwani. Even at night. Hata usiku. I know fishermen are there a lot at night. Kwa sababu wavuvi kuwa kule sana usiku. Actually in around my area there is Lake Victoria comes up to around our area. Ziwa Victoria utandaa mpaka kwetu. People who buy good fish buy in the morning. Watu ambao hununua samaki nzuri kwa asubuhi. 4 a.m. you go, you know. Asubuhi kabisa macho. That's when you get it and it is still, you know. Unaipata bado ina. When fish is still doing this you don't ask if it is still good. Wakati ambapo samaki inafanya bado ina unasema ni mzuri. Yes. Ndio. Yeah, if you say which one do you want, this one, then it comes out of his hands. Unasema nataka hiyo inaponyoka kwa mikono yake. You don't ask is it good? Let's check the gills. Let's no. Ulizi ni mzuri. Yeah, it's good. Ni mzuri. Praise the Lord. Amen. They said walisema that a certain tribe in Kenya. Kwamba kabila moja Kenya. That's why they don't like fish. Kwa sababu hawapendi samaki. That the water they will put in the food. Yale maji watakaoweka kwa chakula. The fish may be resuscitated. Samaki inaweza kufufuliwa na maji yale. I've not mentioned that tribe. Sijataja kabila hilo. So when you go to men of their place, we don't eat fish. Ukienda kwao wanasema hatukuli samaki sisi, hatukuli samaki. The issue is it can't be cooked. Shida ni kwamba haiwezi pikwa. It may swim. Inaweza ikaogelea. We are not mentioning tribes here. Okay. Tutaji makabila hapa. They are not here. Yeah. Awa kwapa. Yes. In this church we are Zionites. Hallelujah. Amen. But Peter, they fished the whole night. Lakini Petero anavua usiku mzima. And of course, fish at night is the best time to catch fish. Na unajua usiku ndio mzuri kabisa kuvua samaki. Because of reduction in light. Kwa sababu wa upungufu wa mwangaza. For small fish. Kwa samaki ndogo. Silver fish, omena. Zizo omena. They are attracted. Those guys normally have lamps. Wanatumia mataa. They are drawn to the lamps. So when they are fishing, they go with those lamps. Wanaenda na zile taa wakati ambapo wanavua. So night is always the best. Hivyo usiku ni wakati mzuri sana. So Peter has fished the whole night. Petero amevua usiku mzima. He is a professional fisherman. Yaani yeye amebobea katika uvuvi kabisa. The closest Jesus had come to fishing. Ile karibu Yesu amekaribia katika kuvua. Was making boats. Ni kutengeneza mashua. You know he was a carpenter. Sababu unajua alikuwa seremala. And the most wanted commodity during that day was boats. Na kifaa ambacho kilihitajika zaidi kabisa ni mashua. Yes. So he comes and tells Peter. Yeye anakuja anamwambia Petero. Cast to the right. Rusha katika kulia kwako. You know, as a professional fisherman. Unajua kama mtu ambaye amebobea katika uvuvi. Is it in the Bible continues or in Chosen? In one of them. I think it's Andrew who responds to him. Unajua ni responds to Jesus and says. Sio kama ni katika filamu ya Chosen ambapo anaendelea lakini Andrew ana left or right it does not matter. He says what did he say?
Or they were talking with Matthew, I think. Then he tells Matthew, I don't teach you about tax collecting. You see? Don't teach me about fishing. Mathayo, mimi siku kufunza kuokota ushuru. Don't teach me fishing. Yes, I'm usinifunze kuvua kwa sababu sikufunza kuchukua ushuru. Hallelujah. But you see, it doesn't make sense humanly speaking. Hakuna juu ya ieleweki kibinadamu. Deep waters and you cast a net. Unajua even if you cast the net to the right, hata ukirusha kulia, you know it's not that there are more fish here and there are less fish the other side. Si eti kwamba kuna and then these guys have toiled the whole night. Na hao wamengangana usiku mzima. That means they have fished around that whole area. Inamaanisha wamevua hiyo sehemu yote. Na hakuna samaki. Now during daytime the fish are even farther. Hivyo mchana samaki hata wako mbali. The dark places. Wanajificha kule gizani. But Jesus tells them, cast to the right. Lakini Yesu anawaambia rusha katika kulia. And they catch a great multitude of fish. Na wanavua samaki wengi. Are you hearing that? Unasikia hilo? With their reasoning, they were going to miss that. Kwa kuwaza kwao wangekosa. Actually, the first time when he meets Peter, wakati anakutana na Petro mara ya kwanza, I think this is the first time. Najua hii ndio mara ya kwanza. This the one he says this one he told him launch deeper. This one he didn't say. Hapa alimwambia enda kilindini zaidi. This one he didn't tell him to on the right. Apa on the right is kuliani. The, when he found them. Kulia ni wakati ambapo aliwapata. After the resurrection. Yes. But you know he tells him to cast to like launch deeper and Peter says at thy word. Anamwambia kwa neno lako. At thy word. Kwa neno lako. Because of the word of Jesus Christ. Kwa sababu ya neno la Yesu Kristo. Now that is the first thing that the Holy Spirit does to us. Hiyo ndio jambo la kwanza Yesu Roho Mtakatifu hufanyia. The Holy Spirit quickens the word of God. Roho Mtakatifu ufanyisha neno kwa ndani yetu. Where your brain would be stuck. Mahali ambapo kuomba kwako kungekwama. Because you've studied the economy, what triangle and pyramid, you've studied the now your brain is stuck there. It doesn't work. Kwa sababu umesoma Mr. Tilly na duara zote za Holy Spirit is the one who will quicken you to his word. Roho Mtakatifu ndiye atakayefanyisha neno ndani yako. His word says this. Neno lake linasema hivi. Praise the Lord. Amen. That is why we find sick people. Kwa sababu tunapata watu wagonjwa. And we lay hands on them. Na tunawekelea mikono. And they get healed. Na wanapona. Without first asking. Bila kuuliza. What is the cause of your sickness? Uligonjeka kwa sababu gani? Nini ilifanyika? Because when we start asking those questions at times, sababu kianza kuuliza yale maswali wakati, we are only going to think about human remedy. Tunafikiria tu solutions za binadamu. But you see the word says you shall lay hands on the sick and they shall recover. Lakini nasema mtawawekelea mikono na watapona. So whether it came, it's an infection, hivyo hata kama wameambukizwa, hata kama ni kukosa, he said you shall lay hands and they shall recover. Anasema mtawekelea mikono na watapona. So many times we lay hands. Kwa mara nyingi tunaweka mikono na they recover. Wanapona. Then now you refer them to the human wisdom. Alafu mnawarudisha kwa hekima ya binadamu. You tell them now don't drink that water anymore. Anamwambia basi msikunywe hayo maji tena. It is gone. Boil your water. Chemsha maji yenu. And this. Fanya hivi na hivi. Praise the Lord. Amen. Peter's at your word. Petro anasema kwa neno lako. This is Jesus operating by the Holy Spirit. Huyu ni Yesu ananena na Roho Mtakatifu. Jesus was 100% God and 100% human. Yesu alikuwa 100% Mungu na 100% mtu. And the Bible tells us that he left all his glory. He left the glory. He was stripped of that glory. Biblia inatuambia kwamba aliacha utukufu wake wote, yani ulivuliwa kwake. In theology it's a word called kenosis. Katika theolojia ni kenosis, that he emptied himself of divinity, of being divine. Ya kwamba alitoa uungu ndani yake kabisa. Praise the Lord. Amen. He operated as a human being on earth. Alijiendesha kama binadamu hapa duniani. That is why we see up to the age of 30 we don't see a recorded miracle of Jesus Christ. Hapo tunaona mpaka afikishe miaka 30 hatujaona muujiza wote ulioandikwa. I heard that the Quran has some. Nilisikia kwamba Qurani iko na moja yazo. But here we use the Bible. Lakini hapa tunatumia Biblia. Hallelujah. Yes. Amen. Apparently in the Quran when he was young he took a bird, he made a bird and inasemekana Qur'an alitengeneza ndege. Si ndege ya KQ. Hallelujah. Amen. But you see according to the Bible, lakini unajua kulingana na Biblia, there is no miracle recorded of Jesus until he was 30. Hakuna muujiza ulioshuhudiwa mpaka akafika miaka 30.
And it is not by reason of being 30 that miracles began. Now today when many Christians make 30, they think that something special is going to happen. Go read the story of Jesus. It is not because he made 30 that something special happened. Yeah, that's why you realize many became 30 and they are still broke. They are still, like life did change. It's not about adding on years. For Jesus, what happened at 30? Yes, what happened at 30? Praise the Lord. In Luke chapter 4, he tells us. Luka 4 inatuambia. John was baptizing people. Yohana alikuwa anabatiza watu. Let's go to Luke from verse 1. Chapter 4 from verse 1. Tunaanzia kwanzia sura ya 4 mstari wa kwanza. Go to Matthew 4. Enda Mathayo 4. Luke would be from 3. Luka ingekuwa sura ya 3. And Jesus was led by the Spirit. Okay, you go back to 3. Basi rudi 3. Start from 3. Tuanze 3. Where he's being baptized. Ambapo anabatizwa. That is the difference. Hiyo ndio tofauti. Go to 20. Enda 20. Now when all the people were baptized, it came to pass that Jesus also being baptized and praying, the heaven was opened. Bingu zikafunguka. And the Holy Ghost descended in a bodily shape like a dove upon him. Na Roho Mtakatifu akashuka kwa mfano wa kiwiliwili kama njiwa. Now that is what happened at 30, to Jesus at 30. Hilo ndilo lilomfanyikia Yesu katika miaka ya 30. It is not that they had a birthday, then now he started doing miracles. Si kwamba siku yake ya kuzaliwa ati sasa kaanza kufanya miujiza. So you can do the biggest birthday party you at 30. Unaweza sherekea ati kuzaliwa kwako kwa jinsi kubwa kabisa. Nothing is going to change. Na hakuna kitakachobadilika. Understand what happened when he was 30. Elewa kilichofanyika alipokuwa 30. That is where the change came from. Hapo ndio tofauti ulipoingia. The Holy Spirit came upon him. Roho Mtakatifu alimjia. That is what made it 30 very important. Hiyo ndio ilifanya miaka ya 30 yake kawa tofauti. Praise the Lord. Amen. Now you don't need to wait for 30. Hivyo hufai kungoja miaka 30. Hallelujah. Amen. Because the Holy Spirit was now given. Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ashapeanwa. We no longer wait to be 30 years to start doing exploits. Sasa tungoje tufike miaka 30 ndio tufanye malipo. Because I've seen people go and say, oh, Joseph when he was 30 he became Yusufu prime alikuwa minister. Na 30 akawa Jesus at 30. Yesu na miaka 30. So there is something about that. There is nothing about 30. Hakuna kinachohusiana na hilo. I've seen thieves who are 30 years of age. Nimeona wezi ambao wana miaka 30. Drunkards who are 30 years of age. Walevi ambao wana miaka 30. There is nothing special about 30. Hakuna lolote special nao. Actually many footballers start failing in their career. Kwanza wacheza kabumbu wengi huanguka hapa kwa miaka 30. Yes. Actually, from 30, you start growing old. Your muscles start deteriorating from 30. So it is just the Holy Spirit that was the factor here. Praise the Lord. Amen. God didn't make a big deal about Jesus being 30. Mungu akuwa anasherekea ati amefika miaka 30. The big deal was that he was baptized and the Holy Spirit came upon him. Jambo kubwa ni kwamba alibatizwa na Roho Mtakatifu akamjia. The Holy Spirit came upon him. Roho Mtakatifu akamjia. And when the Holy Spirit came upon him, na Roho Mtakatifu alipomjia, he was led to the wilderness. Akaelekezwa kwenda jangwani. To do a 40-day fast. Kufunga siku 40. I don't know if he used to fast. Sijui kama alikuwa anafunga hapo awali. The fast. Ama ilikuwa kufunga kwa kwanza. Because we don't read anywhere that Jesus fasted. Kwa sababu hatukusoma mahali popote ambapo Yesu alifunga. Up to this time. Mpaka hii miaka. And to show you that not so much was happening. Na kueleza kwamba hakuna mengi yalikuwa yanafanyika. The first time we read about him. Mara ya kwanza kusoma kumhusu yeye. He is being brought back from Egypt as a baby. Anarudishwa kutoka Misri kama mtoto mdogo. After he's brought back from Egypt as a baby. Anaporudishwa kutoka Misri kama mtoto. The next time he's 12 years old. Mara nyingine anakuwa na miaka 12. He is talking to the Pharisees in the temple. Anawazungumzia Mafarisayo katika hekalu. The teachers of the law in the temple. Anawafunza kule hekaluni. After that he is 30. Baada ya hapo tunamwona tena kwa miaka 30. Meaning there is no significant thing for us to be recorded around that time. Inamaanisha kwamba hakukuwa na kitu muhimu cha kuandikwa wakati ule. We knew he grew.
Ulijua kwamba alikuwa maybe he learned carpentry. Labda alijifunza useremala. He made some tables that were not good. Alitengeneza meza fulani ya fifu. His dad got in trouble. Babake akawa katika shida. We don't know what happened there. Hatujui kilichofanyika hapo katikati. Real life begins. Maisha kabisa. The Holy Ghost comes upon him. Yanaanza wakati Roho Mtakatifu anamjia. Why he was a human being. Unajua wakati ambapo alikuwa binadamu. If he was not a human being. Kama hangekuwa binadamu. He would not have required the Holy Spirit to come upon him. Angehitaji Roho Mtakatifu amjie. Do you think God needs the Holy Spirit to come upon him? Je, unafikiria kwamba Mungu anahitaji Roho Mtakatifu amjie? Does God need to go fast? Je, Mungu anahitaji aende afunge? 40 days to defeat the devil. Siku 40 ili amshinde shetani. Then he says he was hungry. Kisha akasema alikuwa na njaa. Maybe he was even smelling. Labda hata alikuwa ananuka. First of all, he was in a desert 40 days. Kwanza alikuwa jangwani siku 40. He has no water to drink. You think he had water to shower? Hana maji ya kukunywa na hata ya kuoga pia hapo. I see why it was very hard for his disciples and all those people to believe in him. Basi unaona kwa nini ilikuwa ngumu sana kwa wanafunzi kuamini. Some of them were smelling better. Kwa sababu wengi wao walikuwa wananukia kumliko. Kemea jasho. Yes. Yeah? You see why it was very hard to believe in Jesus. Unajua kwa nini ilikuwa vigumu sana kumwamini Yesu? He was a normal human being. Alikuwa binadamu wa kawaida. He got tired. Alichoka. He got hungry. Alikuwa na njaa. So how is he going to come and say I'm God? Je, atakujaje na sema yeye ni Mungu? I'm going to resurrect. Nitafufuka. See, if you are God, kama wewe ni Mungu, wouldn't you just say donkey come and the donkey? Si ungesema punda njoo. Why did you send us even to speak to somebody? Mbona ulitutuma tuzungumzie mtu? If you're really God, kama wewe ni Mungu aswa, shouldn't you have been born in the temple? Si ungezaliwa hekaluni? With all the priests there. Na makuhani wote pale. But you're born where there is cow dung. Lakini unazaliwa mahali ambapo kuna kinyesi cha ng'ombe. Your mother lost you. Imagine losing God. 3 days. Siku tatu. Where is God? Where have we left God? Tumewacha Mungu wapi? Unatafutwa na mama yako na wewe ni Mungu. There was a lot for people to look at him and he was so normal. Kulikuwa na mengi ya watu kuangalia lakini alikuwa kawaida kabisa. So the familiarity was there. Hivyo kuzoeana kulikuwepo. But later we see the disciples taking him on seriously. Lakini baadaye tunaona after he had even left earth. Baada ya kuondoka duniani. Because the Holy Spirit now made him a reality to them. Kwa sababu Roho Mtakatifu ali Holy Spirit who makes him a reality. Ni Roho Mtakatifu ambaye humfanya kuwa kamili kwetu. So when the Holy Spirit came upon him, when Roho Mtakatifu alipomjia, he was led to the wilderness, he fasted. Alielekezwa aende jangwani akafunga. Out of the wilderness like we're reading in Luke chapter 4 verse 1. Alipotoka jangwani ndipo soma katika kitabu cha Luka 4:1. Full of power. Alirudi amejaa nguvu. Jesus being full of the Holy Ghost returned from Jordan and was led by the Spirit to the wilderness, by the Spirit to the wilderness, being 40 days tempted of the devil, and in those days he did eat nothing, and when they were ended afterward he hungered. Na Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani. Akaongozwa na Roho kwa muda wa siku 40 nyikani. Akijaribiwa na ibilisi na siku hizo alikuwa hali kitu. Na zilipotimia aliona njaa. He so hunger. You know, by the time you stop feeling it and you see it. Yani kutoka utoke kuhisi njaa sasa unaiona. Things are tough. Yani hii ni njaa iliyobobea. The devil said unto him, if thou be the son of God, command this stone that it be made bread. Ibilisi akamwambia basi kama wewe ni mwana wa Mungu, iambie jiwe hii iwe mkate.
And Jesus answered him, saying, it is written, the man shall not live by bread alone, but every word of God. Now you see, this is what I was saying. That once we receive the Holy Spirit, the first thing he quickens to us is the word of God. Look at Jesus' response by the word of God. And that is why when we are baptized in the Holy Ghost, we start speaking in tongues, the Bible becomes sweet. Even the people who didn't understand the Bible, people had no value for the word of God. Now somebody wants to read the Bible on their own. Somebody wants to carry the Bible on their own. But before that, you are Christian and you just feel like the Bible is just so complicated. You feel like it's just a religious book you must read to be a good Christian. But after the Holy Spirit comes upon you realize that it is making sense. It is sweet. You know, many times you even just have to be stopped. I've seen that, especially among the young people. The parent is like, read other things. You're just reading the Bible. Many times it's because the Holy Spirit came upon the person. We can see. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. So Ibilis comes to Jesus. Ivo Shetani anamjia Yesu. And Jesus says, it is written. Na Yesu anasema imeandikwa. It is written. Imeandikwa. Three times. Mara tatu. And the devil gives up. Na Shetani anakata tamaa. And angels come to strengthen him. Malaika wanakuja kumtia nguvu. And then he says, now him full of the Holy Spirit. Na basi nasema akiwa amejaa Roho Mtakatifu. And power. Na nguvu. Hallelujah. Amen. And power. Na nguvu. Full of power. Akiwa amejaa nguvu. And that is when we see the miracle ministry of Jesus Christ beginning. Napo ndo tunaona huduma ya Yesu ya miujiza ikianza. The issue was not that he was 30 years of age. Shida ilikuwa kwamba alikuwa na miaka 30. It is that the Holy Spirit came upon him. Ni kwamba Roho Mtakatifu alimjia. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. You don't need to wait to be 30. Hauhitaji ufike miaka 30. Or you didn't miss it at 30. Hata hukukosa ulipofika 30. You can get it anytime. Unaweza pata wakati wote. Somebody say, "Oh, at 30 I was a heathen." Mtu anasema wakati miaka 30 nilikuwa kafiri. No, the Holy Ghost is still available. Hapana, Roho Mtakatifu yupo. Praise the Lord. Amen. You can start anywhere with him. Unaweza anza popote. And Jesus came full of power. Hivyo Yesu alikuja akiwa amejaa nguvu. He went to the temple and read them the scroll. Akaenda kule the synagogue. Akaenda kule kwa sinagogi akatoma kitabu cha kukunja. Hekalu. Eh? Hekalu. Hekalu. So he went and read. He read. Hivyo akaenda akasoma. From Isaiah. Kutoka kitabu cha Isaiah. How it is written. Kwamba imeandikwa. The Spirit of the Lord is upon me. Roho Mtakatifu yuko juu yangu. Amenitia mafuta. And he told them, this scripture is fulfilled before you today. Why was Jesus speaking with such confidence? Yes, why was he saying this scripture is fulfilled before you today? Yes, it is because the Holy Spirit had come upon him. Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa amewajia. The Holy Spirit had come upon him. Roho Mtakatifu alikuwa amemjia. Praise the Lord. Amen. And he said the scripture is fulfilled. Anasema kwamba Biblia imetimizwa. And after that, na baada ya hiyo, we see him go to the wedding at Cana. Tunamwona anaenda kwa harusi kule Cana. And when he went to the wedding at Cana, na alipofika kwa harusi, he turned water into wine. Akageuza maji yakawa divai. That was the first miracle of Jesus. Hiyo ndio ilikuwa muujiza wake wa kwanza. And after that, na baada ya hapo, we see his life full of miracles. Tunaona maisha yake yamejaa miujiza. And in Acts chapter 10 verse 38. Na Matendo ya Mitume 10:38. Acts 10:38. Matendo ya Mitume 10:38. How God anointed Jesus of Nazareth. Hivi ambavyo Mungu alimjaza Yesu wa Nazareti. With the Holy Ghost and with power. Na Roho Mtakatifu na nguvu. Who went about doing good? Ambaye alienda akifanya mazuri. Healing all that were oppressed of the devil. Na akifanya wote ambao walikuwa wanasumbuliwa na shetani. God was with him. Kwa sababu Mungu alikuwa na yeye. Are you seeing that Jesus was a human being? Unaona kwamba operating by the power of the Holy Ghost. Anayefanya kazi kwa Roho Mtakatifu.
You see how God anointed Jesus of Nazareth. You can't say how God anointed God. And in the Bible, many times it was stated Jesus of Nazareth. To show us his human nature. People were identified by where they came from. Praise the Lord. Paul, Saul of Tarsus. Jesus of Nazareth. Simon of Arimathea. Simoni wa Arimathea. Joseph of Cyrene. Yusufu wa Jesus of Nazareth. Kwa hivyo Yesu wa Nazareti. Meaning he's talking about the human being. Ina maana anazungumzia utu wake. How God anointed him. Na wanasema jinsi ambavyo Mungu alivyomtia in power. Alivyomtia mafuta na roho takatifu. He did the good. Akaenda akifanya mazuri. He healed the sick. Aliponya wagonjwa. Because he was anointed by the Holy Spirit and power. Kwa sababu alikuwa amepakwa roho mtakatifu na alikuwa na God anoints you the Holy Spirit and power. Wakati Yesu anakutia roho mtakatifu, utafanya mazuri. Utafanya miracles. Utafanya miujiza. You will live a supernatural life. Utaishi maisha yasiyo ya kawaida. It is so sad. Inahuzunisha when sana. As the body of Christ. Sisi kama mwili wa Kristo. We limit the power of the Holy Spirit. Tunamzuia roho mtakatifu. We limit the power of the Holy Spirit. Tunazuia nguvu za Roho Mtakatifu. To just speaking in tongues. Kwa kuzungumza na ndimi tu. That is so sad. Inahuzunisha sana. Some of the most cynical believers I have found. Yaani wale wa Kristo ambao wanakosoa mambo kila wakati. Are Holy Ghost filled people. Ni watu ambao wamejazwa na Roho. They speak in tongues. Wanazungumza katika ndimi. But all their talk is reason. Lakini wanazungumzia tu sababu. When do you rely on the Holy Spirit? Wanasema mbona unamtegemea Roho Mtakatifu? Why is that your life story has nothing to do with the Holy Spirit? Mbona hadithi yako ya maisha kwamba you've limited the Holy Spirit to just speaking in tongues. All you come to do is rababa. Then you plan like he does not exist. You unaenda unafanya ni kama hayupo. Jesus was in the wilderness after the Holy Ghost came yes, upon him. Alikuwa jangwani alipojazwa na Roho Mtakatifu. And in the wilderness, of course, he spent time praying. Na katika jangwani alikuwa. Maybe he spent time reading the word. Aliendelea kusoma neno. He spent time with God. Alikaa na Mungu. But when he came out of the wilderness, lakini alipotoka jangwani, he did not leave the Holy Ghost in the wilderness. Hakumwacha Roho Mtakatifu when he entered that synagogue. Alipoingia katika kanisa, he still carried the Holy Ghost with him. Alikuwa amejaa and he still acknowledged the Holy Ghost. Na alikuwa and that is why he tells them, hivyo anawaambia, this scripture is fulfilled before you today. Kifungu hiki kimetimia. When he goes to the wedding at Cana, na alipoenda kwa harusi kule Cana, and his mother tells him, na mamake anamwambia, they have run out of wine. Divai imeisha. He tells the mother, what does this have to do with me? Anamwambia hili linahusiana na mimi vipi? And the mother turns to the servants and tells them, do whatever he tells you to do. Na mamake anaogeukia wale wafanyikazi anamwambia chochote anawaambia mfanye. And Jesus tells them, na Yesu anawaambia, bring those pots here. Leteni hizo chungu hapa. Because the Holy Ghost did not remain in the wilderness. Na kwa sababu Roho Mtakatifu hakubaki jangwani. He would have said, angesema, let's fundraise and buy new wine. What to find out about to new divine. Wine? But you see his default was the Holy Spirit. Lakini unajua msingi wake alikuwa Roho Mtakatifu. For us as children of God, kama watoto wa Mungu. Sadly today our default is human means. Kwa kuhuzunisha misingi yetu ni binadamu. When somebody in your house says I have a cold. Mtu akisema kuna anahisi baridi kwako. The first thing is have you taken this? Should we buy you this? Then when it is failing to work, isipofanya kazi, you say let's pray about this. Unasema acha tuombe hili. Let's go see pastor. Acha tuone mchungaji. Why isn't your default the Holy Spirit? Kwa nini misingi yako si Roho Mtakatifu? Why shouldn't it be the Holy Spirit? Why shouldn't it be the first thing? Mbona isikuwe jambo la kwanza? So and so has a cold. Huyu na huyu wako na homa. Let us believe. Wacha tuamini. By his stripes you were healed. Kwa kupitia kupigwa kwake tumepona. That is how we are going to experience a supernatural life. Hivyo ndio tutaona maisha ya Christianity is going to stay alive in us. Na hivyo ndio Kristo utaendelea kuishi ndani yetu. Christianity is not going to stay alive just because of what we experience in church. Kristo hautaishi kwa sababu ya kile tunapata kanisani tu. Christianity is going to stay alive in us because of our daily experiences with the Holy Spirit. Kristo utakaa uhai ndani yetu kwa sababu ya one time experience when we come to church and hands are laid on us. Si mara moja wakati ambapo unakelewa ngono kanisani. Not one time experience when we use the prayer language in our prayer time. Si mara moja wakati ambapo unaomba na lugha ya maombi. But that we should always be looking out for the supernatural. Lakini tunafaa tutafute mambo ya kiungu. Jesus told them it is expedient for you that I go. Mungu aliwaambia ni bora niende. Because the helper will not come. Kwa sababu nisipoenda msaidizi hatakuja. How many times do we need help and we never go to him? Ni mara nyingi tunahitaji msaidizi na twendi kwake. That is why the hymn writer says, oh what needless pain we bear. Hiyo ndio sababu mwandishi wa because we do not carry all needs to him. Kwa sababu hatubebi mashida yetu tumpelekea. What peace we often forfeit. Yaani tunapuuza mambo mengi. Tunakosa peace.
yeah, peace. Tunakosa like what amani. Peace? We miss peace. Tunakosa amani. Hallelujah. Amen. Why? Kwanini? Because we do not go to him. Kwa sababu hatuendi kwake. Hallelujah. Amen. The issue of the Holy Spirit should be the issue of our lives. Jambo la Roho Mtakatifu linafaa likuwe jambo letu. The Holy Spirit does not just come in when we need to win souls or. Roho Mtakatifu hakuji tu wakati ambapo tunafaa tu. And we clearly see that with the life of Jesus Christ. Na hiyo tunaona katika maisha ya Yesu Kristo. We see that with the life of Paul. Tunaona hiyo katika maisha ya Paulo. We see that with the life of Peter. Tunaona hiyo katika maisha ya Petero. We see that in the book of Acts. Tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume. The Holy Spirit is important. Kwamba Roho Mtakatifu ni muhimu. As talking to the teens teens church. Nilikuwa nazungumzia wanarika. And I was telling them the Holy Spirit will help you in your academics. Kwamba Roho Mtakatifu atakusaidia katika masomo yako. I have seen that. Nimeona hilo. I can testify of that. Naweza shuhudia hilo. The Holy Spirit will show you where to read. Kwamba Roho Mtakatifu atakuonyesha mahali pa kusoma. He's a helper. Ni msaidizi. He's a comforter. Ni msaidizi. Now I know there are religious bigots that will say no, he will not help you in those are secular things. Unajua nakwambia hapa the Holy Spirit is not meant to help you in secular things. Hayo ni mambo ya dunia, hayo ni mambo ya dunia yatakusaidia. The Holy Spirit. Huyu atakusaidia. No. That Apana. Is what is for. Hiyo ndio kazi yake. Praise the Lord. He will help you. He will help us in our day-to-day life. Atatusaidia katika siku zetu za kila siku. It is just like an ambassador saying I need fuel. Ni kama ule mwenye anawakilisha nchi akisema anahitaji mafuta. And you said that is luxury. Anasema ah hiyo ni if you need money it only has to be something to do with the government. Unajua mpaka uhusiano na serikali ndio uhitaji. That fuel is the one that takes him to do the government things. Mafuta haya ndio umpeleka kufanya kazi ya serikali. Those studies, that education is your opportunity to be a witness in that school. Hayo masomo ni nafasi yako ya kuwa. So why should God care about it? Mbona usishike nayo? If it was not for that education you would not be preaching to people in kama that school. Kama angekuwa ni masomo basi angekuwa anahubiri watu shule. So God cares about that education. Hivyo Mungu anajali kuhusiana na God cares about that business. Mungu jali kuhusiana na biashara hiyo. God cares about whatever we are doing here on earth. Mungu jali kile tunafanya hapa duniani. Because somehow it is a door to reaching more people. Kwa sababu kwa jinsi moja au nyingine it is a door to touching more lives. Jinsi moja au nyingine ni mlango wa kufikia maisha mengi. It is a door for us to give. Ni mlango wetu kutoa. The gospel. Ni mlango wetu kupeana injili. God is concerned about it. Hivyo Mungu anahusiana na hivi. He speaks to you about the challenges in business. Hivyo wakati tunazungumzia changamoto za biashara, changamoto za ndoa, will help you with solutions wherever they are needed. Roho Mtakatifu atakusaidia na solution mali inahitajika. Many times when my wife still used to bake. Kuna mara nyingi wakati ambapo bibi yangu alikuwa anatengeneza makeki. By now I'd see her, she would speak in tongues. Lakini namzungumza namwangalia anazungumza na nini. At times she would even sleep, she stops baking. She stops decorating. Mara nyingi analala anaacha kuirembesha. Anaenda kulala after she's prayed. Baada ya kuomba she wakes up very early in the morning. Kisha anaamka asubuhi mapema kabisa. Find her in the kitchen, she's working. Unampata like katika God gave me an idea. Unampata tuko nasema Mungu amenipa. Even mixing colors, there are colors that people wanted and hata kuchanganya marangi, not find those colors, like they are not sold. Yani zile rangi haziuzwi. And you see, you Google and all the mixing that they are saying is not working. Hivyo unafanya uchunguzi kwa Google na kinyazipo. You get it. If you mix this and this, ukichanganya hii na hii ndio unapata. Then she will say the Holy Spirit has given me an idea. Kisha anasema Roho Mtakatifu amenipa wazo. If I mix this and this changanya hii na hii, I will get that color. Nitapata hii rangi. And she would get it. Na angeipata. Not once. Si mara moja. Many times. Mara nyingi. Many times. Mara nyingi. The Holy Spirit is real. Roho Mtakatifu ni wa kweli. And he wants to be involved in our day-to-day life. Na tunapata tumuhusishe kwa siku zetu. Jesus says it is expedient. Yesu anasema ni vizuri. It is to your advantage. Ni kwa manufaa yangu. So getting back to that. Hivyo tukirudia ile. Why is it to our advantage? Kwa nini ni ya manufaa yetu? If he is a similar helper. Kama ni msaidizi wa aina ile ya kwanza. If he is of the same kind. Kama ni wa aina hiyo hiyo. Paracletus, why is it important? Kwa nini ni muhimu? It is because ni kwa sababu Jesus as a helper. Yesu kama msaidizi. Was a human being anointed by the power of God. Alikuwa binadamu aliyetiwa mafuta na Mungu. No matter how you are anointed as a human being. Haijalishi umepewa vipi kama mtu. Still a bit limited by geography. Bas umezuiwa na geography. By the physical body. Umezuiwa na mwili. That is why ndio sababu I'm anointed but nimepakwa mafuta lakini limited. I wish I could just be here and I'm preaching in Prima. Ningetamani niwe hapa nikiwa nahubiri kule Prima nikiwe na. Now you see today they are trying to do the, you know, they've brought the you know that technology of the hologram. So now they are trying to use that, but you see, even what they are doing still with the hologram, hata kile wanafanya hologram, only the same thing that can be at that moment. Niyo like if a man we are using hologram for
for maybe it will be Sparks utawala, so that I'm preaching the same thing. Kama tunazungumzia hapa hiyo kutumia teknolojia hologram ndio kuhubiri Sparks ama utawala kwa sababu unahubiri jambo hilo hilo. But not different. Lakini si tofauti. Now Jesus tells them it is expedient that I go. Hivyo Yesu anawaambia because this one niende, who is coming kwa sababu huyu anayekuja will not be limited to geography, will not be limited to time, will not be limited to space. Ama na as Peter is preaching in Jerusalem a different message, the Holy Spirit will be there with him, empowering him, and at the same time Philip is in Samaria preaching a different message and he's there with him. He will be the Holy Spirit is God on earth, unlimited. Unlimited. Praise the Lord. Unlimited. That is why he told them, it is to your advantage. It is to your advantage. Praise the Lord. Amen. It is to your advantage. That is why it never comes to a point where you're like, we are bothering God too much. No. If I need a solution, I can give him 10 puzzles to solve at the same time. Nikiwa nahitaji nampatia yani mambo 10 ya kusuluhisha. Na nahitaji mengi. Amen. Just that I'm asking him what I should do with my finances. Kama namuuliza ninafanya what I should do in ministry, what I should do in marriage. Nitafanya na ndoa. It does not mean that he's going to say give me a break. Let me finish those. No. He can take on whatever. Anaweza chukua lolote kila wakati. No matter how much he can take. Anaweza chukua hapo kila wakati. Yes. Ndio. Hallelujah. Amen. Because you see, even as human beings, even Peter, full of the Holy Spirit, he still had limitations. Kwa sababu kama they are coming to Peter, Petero, he's preaching, they are telling him, Petero, oh, there are people who are missing food. Kuna watu wamekosa chakula. Why is it that fights always begin on food? Kwa nini vita huanza tu kwa chakula? That early church was peaceful until food came up. Yani hiyo kanisa ya kwanza ilikuwa na amani mpaka chakula ikaja. Until food came. Mpaka chakula ikaja. The whole world is Luya now. We've dunia nzima sasa tumekubali kwamba ni Waluya. You have been denying that you're not Luya. Hata wale ambao wamekuwa kikana wao ni Waluya. Yes. You're Luyas. Nyinyi ni Waluya. You just don't know. Ni vile tu hamjui. Yes, you're all Luyas. Nyinyi ni Waluya. Yes. I saw what a meeting without for Luyas, a meeting without food would have just happened on Zoom. Why yani mkutano, what is a meeting without mkutano wa Luyas ukikosa chakula si ungekuwa basi mtandaoni. Send a link, you know, ili watu tumie link email watume tu arafa. Hallelujah. Amen. Yes, so Peter says we will not but give ourselves to word and to the word and prayer. Choose men among you. You see, Peter could not do all those things. Hivyo Petro angefanya haya mambo yote. The Holy Spirit can do all those things. Roho Mtakatifu anaweza fanya haya mambo yote. Peter to preach the word. Anaposaidia Petro kuhubiri neno. He is helping Stephen, Philip is also helping them to distribute. Anamsaidia Stefano kukubana chakula. He is also arresting Paul somewhere who is going to kill Christians. Anamkamata Paulo ambaye anaenda kuua Wakristo. He is God unlimited. Ni Mungu ambaye azuri. And that is what he was telling the disciples, this is going to be. Ndio sababu alikuwa anawaambia going to be better. You're not going to be waiting in line. You're not going to be waiting in Jerusalem. You can go everywhere and he will still be at work. Unaweza enda popote na atakuwa anafanya kazi. Hallelujah. Amen. You can go everywhere. Unaweza enda popote. His voice will be there. Sauti yake itakuwepo. He'll be guiding you. Atakuwa anakuongoza. That is the Holy Spirit. Huyo ndio Roho Mtakatifu. He's the master of multitasking. Yaani huo ndio gwiji wa kufanya kazi mingi mara moja. Praise the Lord. Amen. That is the Holy Spirit. And huyo ndio Roho Mtakatifu. So it. That is why Jesus told them, I must go. Yesu anamwambia lazima niende. And that is why he says in John 14. Anasema katika Yohana 14. I think verse 17. Nafikiria 17. John 14, 17, he tells them. Yohana 14, 17 anawaambia, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive because it seeth him not, neither knoweth him, but ye know him, for he dwelleth with you and shall be in you. Now the Spirit of truth was dwelling with them. Ivoro wa kweli alikuwa na wao. Then you're like, how was he dwelling with them? Lakini unauliza alikuwa anakaa na wao vipi? He was upon Jesus. Alikuwa juu ya Yesu. As long as Jesus was with them. Ivo kama Yesu yuko na wao. The Holy Spirit was with them. Roho Mtakatifu yuko na wao. But not upon them. Lakini si juu yao. And not in them. Na si ndani yao. So that is why he says, Ivo ndiye anasema, a little while kwa muda mfupi I go, you see me no more,
and a little while you see me. Na baadaye mtaniona. Now for many people, kwa watu wengi, they thought that it meant his return. Wanafikiria kurudi kwake. In the last day. Yaani siku ya mwisho. But no, he's saying no. Lakini anasema hapana. He says it is you, the world will not see me but you will see me. Dunia haitaniona lakini mtaniona. In the final day the world will see him. Siku ya mwisho dunia itawaona. Watashangaa. They will all see him. They will all be surprised. What they watamuona wote. You can be atheist. You get what I mean? Mnaweza mkawa makafiri. Stay an atheist. Kuwa kafiri. But one thing we know. Lakini jambo moja tunajua. That one day every knee shall bow. Siku moja God will bow. Yeah. So you can be atheist as long as you can. Unaweza amua utaamini lolote mpaka lakini bora atakuja. But one day you will also be saying he is Lord. Lakini hata pia utasema ni Bwana. And it will be too late. Na itakuwa umechelewa kabisa. Praise the Lord. Amen. So he says he is with you. Hivyo anasema yuko nanyi. Because Jesus was with them. Kwa sababu Yesu alikuwa nao. A little while you see me no more. Hivyo kwa muda mdogo hamtaniona. Kwa sababu once Jesus died and he was buried. Yesu alipofuka na akazikwa. They stopped experiencing the work of the Holy Spirit. Waliacha kuona kazi za Roho Mtakatifu. Upon Jesus. Kwa sababu alikuwa juu ya Yesu. Then he says you will see him again. Anasema basi mtamuona tena. Now on the day of Pentecost. Siku ya Pentekoste. That was after a little while. Hiyo ni baada ya muda mdogo. He came back to them. Alirudi tena. The helper came back to them. Msaidizi akaja kwao. Now they saw Jesus again. Hivyo wakamwona Yesu tena. This time not in the flesh, but by the Holy Spirit he came back to them. Lakini kwa Roho Mtakatifu akawarudia. And the world cannot see him. Na dunia haiwezi muona. But they know him. Lakini wanamjua. Because he was with them. Kwa sababu walikuwa nao. So when he came back they knew him. And that is why Peter says, Yesu Peter anasema, in the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Yesu wa Nazareth. And I'm sure the world is looking, where is this Jesus Christ of Nazareth? But Peter knows that it is a little while and he will be back. And he's here. Then they come and he says, why marvel ye at us? As though we did this by our own power. It is Jesus Christ and it is in his name that this man walks. And the world cannot see him. Where is he? But Peter knows a little one, and I will be with you again. How are you going to be with us? Utakuwa na by the Holy Ghost. Kwa Roho Mtakatifu. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. And now they understood all the things that they did not understand when Jesus was here with them. All the things that Jesus tried to explain to them. Mambo yote ambayo alijaribu kuelewa wakati alielezea. Now they, you see, they even write in retrospect. John writes and says, anyone that is thirsty, come and drink from me. Then he says, rivers of living water shall gush out of your bellies. Then he said, this he spoke. Anasema ili alizungumza concerning the Holy Spirit who would be given. Kuhusiana Roho Mtakatifu ambaye atatolewa. The Holy Spirit had not yet been given. Kwa sababu Roho Mtakatifu hakuwa amepewa. How did John understand that? Yohana alielewa vipi? By the Holy Ghost. Kupitia Roho Mtakatifu. By the Holy Ghost. Kupitia Roho Mtakatifu. Peter is the one saying how God anointed Jesus of Nazareth. Petero anasema with the Holy Ghost and power. Yesu alikuwa who went on doing good and healing all that were sick. Ambaye alienenda akifanya mambo mazuri kwa wagonjwa. How does Peter know that? Petero anajua hivi vipi? By the Holy Ghost. Kupitia Roho Mtakatifu. Praise the Lord, cause when Jesus raised when he died, they all disappeared. They went fishing. They thought it was a scam. They did not believe. Mary Magdalene came to them and they didn't believe. At that time, none of them believed this was the Messiah. Now, why is he telling? Why are they even ready to die for him now? They are ready to put their life on the line. Yet they denied him. It is because the Holy Spirit made him a reality. There is no true Christianity without the Holy Spirit. The Holy Spirit is what makes what we believe alive. The Holy Spirit is what makes the Word of God alive. Anyone can play around with Scripture. Anyone can belittle Scripture. But when we are full of the Holy Ghost and he quickens us, we don't take Scripture lightly. People in the world can make fun of Scripture. You get what I mean? Unaelewa? You hear politicians make fun of Scripture. They don't know the power of Scripture. And that is why when they want it to work, it does not work for them. Hallelujah. Amen. But that is why for us, we read Scripture. Nisababu, and we will say, he said, lay hands on the sick and they recover. And we believe it. Na tunaamini there is yo. Another person who reads it. Kuna mtu mwingine anaisoma, but they don't believe it. Lakini amini. And it is not working for them. Na iwafanyi kazi. Praise the Lord. Amen. It is not working for them. Haiwafanyi kazi. Because the Holy Spirit has not quickened it to them. Kwa sababu Roho Mtakatifu haifanyishi kazi ndani yao. Lastly, let's read 1 Peter. 2 Peter 1:2.
1:20. Knowing this first, that no prophecy of scripture is of any private interpretation. For the prophecy came not in all time by the will of man, but holy men of God spake as they were moved by the Holy Ghost. Let's read it. In the TPT. You must understand this at the outset. Interpretation of scriptural prophecy requires the Holy Spirit. For it does not originate from someone's own imagination. Mkijua neno hili kwanza kwamba kabisa maandiko hayatokani na kutabiriwa na binadamu, bali yanatokana na Roho Mtakatifu. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. You know, just think about this, not to condemn yourself. Hebu fikiria ili na siku kwa kujihukumu. How many troubles are you going through? Unapitia shida kiasi gani? Are you sure they are not catered for in the word of God? Je, una hakika kwamba hayashughulikiwa katika neno la Mungu? Why do you have a Bible in your house? Mbona uko na Biblia kwa nyumba yako? On your phone? Kwa simu yako? On your laptop? Katika kipakatilishi chako? But you still have those troubles. Lakini una yale mashida. Isn't the word true? Je, neno si kweli? You cannot understand scripture by just your human imagination. Hauwezi elewa Biblia kwa kufikiri wewe mwenyewe. Hallelujah. Amen. If we give room day to day to the Holy Spirit, kama tutampa Roho Mtakatifu nafasi kila siku, many problems will be solved by the word in our lives. Many problems in mashida our lives. Mashida mingi yatasuluhishwa na neno katika maisha yetu. Yes. Those problems you think you must take to pastor. Shida hizo lazima unafikiria mpaka umletee mchungaji. Those problems you think you must take to so and so. Shida hizo unafikiria lazima umpelekee fulani wa fulani. If you are serious about fellowship with the Holy Spirit, kama unamaanisha katika ushirika wako na Roho Mtakatifu, many problems will be solved. Shida nyingi zitasuluhishwa. Imagine for Jesus even paying tax was solved. Hebu fikiria Yesu hata kulipa ushuru kwake kulisuluhishwa. Peter, go. The first fish you get. Petero, nenda. Samaki wa kwanza utakayempata. You know, like, okay, we know Jesus is wise, but even if it's why I have savings, you think I'm going to be keeping them in fish? Unajua Yesu ni mwerevu, lakini hata kama ni hekima, nawezaje weka akiba ndani ya samaki? That's the best place to keep money. Hapo ndio pali pazuri pa kuweka pesa. So if that fish had been eaten by a shark, je, yule samaki akikulwa na samaki mkubwa, now I would tell Peter, go and get the shark. Sasa ningeambia Petero aende sasa amvue yule samaki mkubwa. There'll be interest. Basi kutakuwa na nyongeza. Hallelujah. Amen. If we make light, tunapofanya raisi the issue of the Holy Spirit, jambo la Roho Mtakatifu, we are just going to live a mechanical Christianity. Tutaishi tu maisha ya hesabu hesabu. We are just going, and that is where Christianity will become, it will become work. Na hapo ndio Kristo utakuwa kazi. You will get tired. Utachoka. Because there is no life to it. Kwa sababu hakuna uhai ndani yake. We will be robots. Tutakuwa kama vikaragosi tu. You now have to go to church. Ni lazima niende kanisani. Then go home. Alafu niende nyumbani. I have to serve in church. Nafani hudumu kanisani. I have to be in this marriage. Nafani kuwa katika hii ndoa. I have to give my tithe. Nafani toe fungu langu la 10. After some time, baada ya muda, you're going to be longing for more. Utaanza kutamani zaidi. You're going to be feeling, is that all? Utaanza kuhisi na hii ni hiyo yote? Is that all? Je, hii ni yote? Because you've kicked the Holy Spirit out. Kwa sababu umempiga Roho Mtakatifu teke. The Holy Spirit should be our daily
Roho Mtakatifu anafaa kuwa wa kila siku. Daily companion. Kuwa na sisi kila siku. Daily companion. Kuwa na sisi kila siku. No matter how much English you've studied. Hata kama umesoma kizungu zaidi. Greek. Greek. Kigiriki. Hebrew. Kibrania. Don't go to the word on that basis. Usiende kwa neno kwa misingi hiyo. Go to the word relying on the Holy Spirit. Enda kwa neno ukimtegemea Roho Mtakatifu. Go to the word saying, God, I want to hear from you. Enda kwa neno ukisema Mungu nataka nisikie kutoka kwako. That is why you see that there are many Christians today. Hii ndio sababu unapata Wakristo wengi leo. And when you want to help them. Na ukitaka kuwasaidia, they say, don't go to the word. I know that. I've read that already. Wanasema usiende kwa neno. Hiyo nimesoma tayari. Jesus would talk to you like he talked to the people to Emmaus. Yesu akatakuzungumzia kama alivyozungumzia wale walikuwa wakienda Emmaus. Oh fool and slow of heart. Akasema yeye mpumbavu ambaye ni mgumu wa kuelewa. So if you've read it and you know it, then why are you still in that situation? Hivyo basi kama umesoma na umeelewa, mbona uko katika hiyo hali bado? Big head, small heart. Ukuwa na kichwa kubwa, roho ndogo. I like Swahili. We should change all our services to Swahili. Labda tunafaa tubadilishe ibada zetu ziwe za Kiswahili. At least today I have learned Tbilis. Angalau leo ameelewa Lucifer. Ibilisi. But you see, think about that. Lakini hebu fikiria hivi. If you ever get in the situation where the word does not move you. Ukifika mahali ambapo neno halikusogeshi kabisa. I've read all that. I want a real solution. It's not working. Nimesoma hiyo yote, sasa nataka suluhisho hakika. You're not in tune with the Holy Spirit. Wewe auendani na Roho Mtakatifu. How are you that calloused? Je, umekauka moyo namna gani namna hiyo? Solutions throughout the word of God were from the word. Suluhisho zote katika neno lilitoka katika neno. Jesus, in one of his toughest moments, he's saying it is written. Yesu kwa hali zake ngumu kabisa anasema imeandikwa, imeandikwa. Ya kwamba ameshinda. How powerful are you to think that it will not work for you? Je, unafikiria una nguvu kiasi gani kwamba itakufanyia kazi? How special is your situation? Wewe ni special na yani for the first time the word will not work. Ya kwamba mara ya kwanza neno linafanya kazi kwako. It is not alive. See ya high because you've not allowed the Holy Spirit to quicken it to you. Kwa sababu haujakubaliza Roho Mtakatifu ifanyishe kazi ndani yako. Don't just read in English. Hebu soma kwa kizungu tu. Don't just read in Greek. Soma kwa Don't just read in Hebrew. Soma katika Kiebrania tu. Read in the Holy Ghost. Soma katika Roho Mtakatifu. The Holy Spirit. Sema Roho Mtakatifu. What did you mean? Ulimaanisha nini? When you inspired Paul to write. Ulipomuelezea Paulo kuandika haya. I want to understand. Nataka nielewe. What you really meant. Ulipomaanisha. Especially for such a time. Aswa kwa wakati kama huu. Because that scripture was relevant to Paul's time. Kwa sababu kama hii maandiko yalikuwa muhimu wakati wa Paulo, but it is still relevant today. Basi ni muhimu hata leo. In their time they understood it. Wakati ule walielewa. In their context. Katika ile kwa the same scripture speaks to us in our context today. Na hicho kifungu katika mazingira yetu kinazungumzia pia leo. But that can only be by relying on the Holy Spirit. Lakini hiyo inafanyika tu kwa kutegemea Roho Mtakatifu. Hallelujah. Amen. How many promise that you're going to rely on the Holy Spirit? Ni wangapi wanaahidi kwamba watajifunza kuendana na Roho Mtakatifu? Sikujifunza. That you will rely on the Holy Spirit more. Kwamba mtamtegemea Roho Mtakatifu zaidi. Hallelujah. Amen. Yeah, God has seen your hand. Mungu ameona mkono wako. The Holy Spirit has also seen your hand. Roho Mtakatifu ameona mkono wako. He is waiting for work. Anangoja kazi. He wants to be busy. Anataka ukue na majukumu. Give him work. Mpe kazi. He's an advocate. Ni mtetezi. Comforter. Ni msaidizi. He's a counselor. He's a standby. Yani yako tayari kwa ajili yetu. He's a helper. Ni msaidizi. Give him work. Mpe kazi. Let's bow our heads. Wacha tuinamishe vichwa vyetu. Father, thank you for everyone here. Baba, asante kwa kila mtu hapa. Thank you for your word. Asante kwa neno lako. It is true. Ni kweli. It is alive. Liko na uhai. Sharper than any two-edged sword. Ni kali kuliko upanga ulio na ncha mbili. Holy Spirit. Roho Mtakatifu. You make the difference. Wewe ndio uleta utofauti. All the difference that there is in. Tofauti zote ambazo zipo. Today. Leo. I pray. Naomba that this becomes our reality. Ya kwamba hii iwe halali kwetu. If it's been a reality. Kama imekuwa halali. Let it even go to a higher level. Basi wacha ipande kiwango kingine. Thank you, Father. Asante Baba.
Now, if you're here and you've never accepted Jesus as your Lord and Savior, kama uko hapa na hujawahi mpokea Yesu kama mwokozi, you may even be going to church. Unaweza kuwa unaenda kanisani. You've been going to church for a while. Unaweza kuwa umekuwa ukienda kanisani. That does not make you a child of God. Lakini imaanishi wewe ni mtoto wa Mungu. That does not make you a believer. Imaanishi wewe ni mwamini. Jesus died on the cross. Yesu alikufa msalabani. He paid the price on the cross. Alilipa gharama pale. His blood was shed. Damu yake kama mwagika. You may say, pastor, unaweza sema mchungaji, you don't know how much of a sinner I am. Haujui mimi ni mfanya dhambi. I don't know your right. But I know the price that Jesus paid on the cross. It was for every sin. It was for every sinner. Nothing was left out. And he loves you. And today, you can know that your sins are forgiven. Have you ever thought about it? What if I died today? What if I put my head down to rest? And I didn't get up? Where would I be? Where would I go? Nitaenda wapi? This is not to scare you. Hii si ya kukushtua. It is a real thing. Ni jambo la kweli. Yes, people leave this world every day. Watu huondoka hii dunia kila siku. Where do they go? Wewe uenda wapi? It is right here that you decide where to go. Ni hapa utaamua utakapoenda. And the beautiful thing about this life, na jambo la kupendeza kuhusu maisha haya, is that eternal life begins on earth. Ni kwamba umilele unaanza when you receive him as your Lord and Savior. Unapompoka kama mwokozi wako, eternal life begins. Maisha yako yanaanza. It does not wait for you to die. It does not wait for you to go to heaven. Haikungoji uende mbinguni. Eternal life is the beautiful life that God gives. Umilele ni maisha yanayopendeza Mungu anakupa. Maisha ya amani. A life of joy. Maisha ya furaha. A life of satisfaction. Maisha ya kutosheleka. For fulfillment. Maisha ya kutosheleka. And you may say, na unaweza sema, I got born again sometime. Niliokoka wakati fulani. But I grew cold. Lakini niliingia baridi. I walked away from the faith. Nilitoka katika imani. I stopped loving God the way I used to. Niliacha kumpenda Mungu nilivyompenda. I stopped studying the word. Niliacha kusoma neno. I stopped going to church. Niliacha kwenda kanisani. I want to come back to that place. Nataka nirudi pale. I want to be as fervent as I used to be. Nataka nimaanishe hivyo maanisha. Do I have an opportunity? Je, nina nafasi? Yes, I'm here to pray for you today. Ndio niko hapa ni kuombea. I'm here to pray with you. Niko hapa ni kuombea. This is your opportunity. Hii ndio nafasi yako. In case you're in any of those two categories. Kama uko katika hivyo vikundi. And to raise your hand where you are. Nataka uinue mkono wako. If you're in those two categories, you say, pastor, pray with me. Kama unasema mchungaji niombe. I want to receive him as my Lord and Savior. Nataka nipoke kama mwokozi. I want to return to him. Nataka nimrudie. I want to be sure that my sins are forgiven. Nataka nihakikisha dhambi zangu zimesamehewa. Raise that hand quickly if you're here. Inua mkono wako haraka kama yuko hapa. And I'll pray with you. Na nitakuombea. This is your moment. Hii ndio nafasi yako. He loves you. Anakupenda. The price was paid. Gharama ililipwa. You don't need to be in guilt anymore. Hauhitaji kujihukumu tena. Condemnation anymore. Hauhitaji kujihukumu tena. Anyone? Yeyote. You say today I want to receive this Jesus. Unasema leo nataka kumpokea huyu Yesu. I want to come back to this place. Nataka nirudi pale nilipokuwa. Anyone here? Kuna yeyote hapa? Don't miss this moment. Usikose nafasi hii. Thank you for that hand. Asante kwa mkono huo. Thank you for that hand. Any other hand? Je, kuna mkono mwingine? Thank you for that hand. Any other hand? Asante kwa mkono mwingine. Any other hand? Kuna mkono mwingine? Jesus loves you. Yesu anakupenda. Let's all get up on our feet. Wacha tuinuke wote kwa miguu yetu. Come, let me pray for you. Njoo nikuombe. Today is your day. Leo ni siku yako. He loves you. Anakupenda. He loves you. Anakupenda. He loves you. Anakupenda. The price was paid. Gharama ililipwa. Any other person? Kuna mtu mwingine? You say I want to receive this Jesus. Unasema nataka nimpokee huyu Yesu. Yes, he loves you. Anakupenda. Any other person? Kuna mtu mwingine? I want to come. Nataka ukuje. Come quickly before we pray. Kuja haraka kabla tuombe. Okay, let's pray. Put your right hand on your chest. Weka mkono wako wa kuume kwa kifua. And if you're watching online, I also want you to repeat this prayer. Kama unatazama katika mtandao, nataka pia urudie ili ombi. If you mean business with God, kama unamaanisha na Mungu, he means business with you. Basi anamaanisha na wewe. This is your moment. Hii ndio nafasi yako. Say, Lord Jesus. Sema Bwana Yesu. Thank you. Asante for coming to me. Kwa kuja kwangu. You say, come unto me. Ulisema njoni kwangu. All you that labor. Nyinyi ambao mmebeba mizigo. Laden, na mmebebezwa mizigo. And I will give you rest.
na nitawapa pumziko. I need your rest. Nahitaji pumziko lako. I surrender to you. Najisalimisha kwako. Forgive me. Nisamehe. Wash me clean. Nioshe niwe safi. Jesus, Yesu, come into my life. Kuja kwa maisha yangu. Be Lord of my life. Kuwa Bwana wa maisha yangu. I surrender to you. Najisalimisha kwako. Take this broken life. Chukua maisha haya yaliyovunjika. And make it beautiful. Na uyarembeshe. Make it new. Yafanye kuwa mapya. Jesus. Yesu. Thank you for loving me. Asante kwa kunipenda. Thank you for dying for me. Asante kwa kunifia. Thank you for paying a price I could never pay. Asante kwa kulipa gharama ambayo singelipa. Today. Leo. I declare publicly. Natangaza hadharani. That like you have loved me. Kama ulivyonipenda. I love you. Nakupenda. I will follow you. Nitakufuata. All the days of my life. Siku zangu za maisha yangu. I'm back where I belong. Nimerudi mahali nafaa niwe. I'm a child of God. Mimi ni mwana wa Mungu. I'm born again. Mimi ni muumini. Mimi nimeokoka. Loved. Nimependwa. Thank you for your love. Asante kwa upendo wako. I'm loved. Nimependwa. I'm forgiven. Nimesamehewa. I'm a child of God. Mimi ni mtoto wa royalty. Mimi ni kifalme. I'm special. Mimi ni special. I'm free at last. Niko huru hatimaye. I'm free huru hatimaye. I belong to Jesus. Nimependwa kwa Mungu. Thank you Lord. Asante Bwana. Congratulations. Kongole. And to follow this. Kongole kabisa. Let's celebrate victory. Wacha tumsherehekee. Hallelujah.